Majana rais ametuambia anataka kuacha nchi kama imeshikana, watu wameungana, ili ile msingi mzee Kibaki aliacha nchi imeshikana iendelee namna hiyo. Na uchumi amesema isirudi nyuma mahali Kibaki aliachia, na yeye mahali ataachia. Shida ni moja tu, kwa uchumi ameturudisha nyuma mara 10 mahali Kibaki alituachia. Kwa hivyo hapo kwa uchumi hatutaongea sana. Uchumi tutaunda na bottom up. Irudi mahali Kibaki aliachia tukienda juu. Au sio? Sababu yake imekuwa trickle down, imetutoa mahali Kibaki alituachia ikarudi chini. Pia akatuambia watu wawe wameshikana, waungane, kusiwe na vita. Na mimi nakubaliana na Rais Uhuru Kenyatta kabisa. Na sisi kama mahasla, hiyo ndiyo tunataka, nchi imeungana yenye haina vita. Mtu akishinda uchaguzi, yeye mwenye ameshindwa akubali ameshindwa, asituletee vita akiitisha handshake kingine. Sio tumekubaliana? Na ndio anaona sisi kama hustler nation tumeungana bila kuangalia mtu ni dini gani, ni kabila gani, tukashikana wote kama mahasla tuunde serikali. Na akatuambia pia kuna watu wanaambia, sijui kama ni mimi aliona ninakimbia sana, lakini nitamuomba kwa heshima atukubalie tukimbie tuunde serikali ingine, sababu yenye tuliunda 2017 ilienda na wengine, au sio? La mwisho akatuambia tujihadhari tusichague wakora na wezi na majambazi, na hiyo mimi nakubaliana na yeye kabisa, au sio? Sababu wakora Kenya hii ni wengi. Iko wale wakora walipora mali ya umma kwa wizara ya afya. Na unajua ingekuwa mzuri kama rais angetusaidia atuambie hawa wakora ni akina nani tusiwachague, au sio? Tunajua pia hii reli ya SGR imejengwa ilikuwa na wizi ya zaidi ya bilioni 120. Pia tunataka tujue wenye walipora hiyo pesa ya SGR ni akina nani, ili ikifika kwa uchaguzi tusiwachague, si ndio? Iko wengi kwa ma county governments wamepora mali ya umma, tuwajue pia kwa maji, kwa majina. Juzi tumepata janga la corona, pesa hapa KEMSA, COVID billionaires, rais mwenyewe kwa mdomo yake akatuambia bila kupita siku 21 wale wakora wamepora pesa ya COVID KEMSA billionaires wawe kotini wameshtakiwa. Mwaka umeisha na miezi 2 hawajashikwa. Pia rais atujulishe hawa wakora wale walikuwa kina nani hawashikwi, si ndio?